wewe na wewe utumie mafuta haya mimi na utumie soft carrot. Mimi natumia soft carrot na nina mwaka wa 3 natumia mafuta soft carrot. Mimi pia Miriam Odemba napenda sana kutumia haya mafuta. Ni mafuta yangu na yatumia soft carrot. Hivi ndio maana ngozi yako inafanana na mimi. Kumbe natumia soft carrot na wewe. Ndio, ndio mafuta yangu haya na yapenda sana. Unifanya ngozi yangu kuniweka fresh na kumeremeta zaidi. Basi huwa nikimaliza shughuli zangu kama hivi natumia jiko la kuni. Wewe nikimaliza shughuli zangu huwa natumia soft carrot kwa ajili ya kurudisha ngozi yangu kuwa nyororo na kuwa soft zaidi. Jamani dada nimekupenda. Unatumia mafuta yangu mimi uyapenda haya mafuta. Uniweka ngozi yangu kuwa laini na nyororo na jisikia fresh. Kila siku nipitapo nanukia carrots, soft carrots.